kivuli kilichokimbia sehemu ya kwanza. Katika kijiji kimoja cha mbali Afrika Magharibi, aliishi kijana mdogo aliyejulikana katika jina la Musafat, almaarufu kama Musa. Alikuwa na umri wa miaka 20 na alikuwa karibu kumaliza masomo yake ya sekondari. Musa alikuwa yatima, wazazi wake walifariki alipokuwa bado mdogo sana, na maisha yake yote yakabaki mikononi mwa bibi yake, mwanamke mzee mwenye macho yaliyobeba siri nyingi za dunia. Hii chote kilimpenda Musa. Alikuwa kijana wa mfano, mpole, msikivu, mwenye heshima na mwenye moyo wa upendo. Aliwaheshimu watu wote kama familia yake, ndugu, jamaa na marafiki, hata wageni. Lakini kulikuwa na jambo moja ambalo kila mtu kijijini alilikwepa: nyumba ya zamani iliyosimama pembeni mwa makazi ya bibi yake. Hakuna aliyeruhusiwa kuikaribia, hakuna aliyethubutu kuigusa. Ilisemekana kuwa usiku kutoka ndani ya nyumba ile kulisikika vilio ya chini na sauti na nyimbo zisizojulikana nani alikuwa akiziimba. Wanakijiji waliogopa, walijua ile nyumba haikuwa nyumba kawaida. Siku moja asubuhi, Musa aliamka mapema sana. Bibi yake alikuwa ameenda sokoni. Macho yake yakadondokea pale pale kwenye ile nyumba. Ghafla alisikia sauti ndani ya nafsi yake: "Njoo Musa, njoo nikuoneshe kitu kisichojificha." Moyo wake ulitetemeka, hofu ikamshika, lakini udadisi ukamzidi nguvu. "Nitaingia kidogo tu, nitaangalia, halafu nitoke," Musa akasongea baada ya kusema maneno hayo. Ndani ya nyumba kulikuwa na ukimya mzito. Hakukuwa na upepo, hakukuwa na sauti. Musa aliona nyayo za watu sakafuni, lakini hakujua zilitokea wapi na zilikuwa zikielekea wapi. Katikati ya sakafu kulikuwa na chungu cha udongo kimefunikwa kwa vumbi la mbao, kana kwamba kilikuwa kimefichwa kwa makusudi. Moyo wake ukamwambia usiguse Musa, lakini mikono yake ikasogea yenyewe. Aliposhika, ukimya ukameza kila kitu mule ndani. Aliweza kusikia mapigo ya moyo wake tu. Ghafla chungu kikapasuka. Kutoka ndani ikasikika sauti ya pumzi nzito, kama ya mtu aliyekuwa amefungwa chini ya ardhi kwa miaka mingi. Kabla ya Musa hajapata fahamu nini kinachoendelea, upepo wa ajabu ukazunguka nyumba nzima. Kivuli kikatoweka. Musa akaangalia chini, hakukuwa na kivuli chake. Akatoka nje kwa kasi, akikimbia juani, akisimama na kisha kuangalia chini kuona kivuli chake, lakini kivuli hakikuwepo. Maswali yakamjaa kichwani sana. Kivuli changu kimeenda wapi? Nani amekichukua? Na kwa nini mimi? Kurudi nyumbani, Musa alirudi kwa kasi na kwa spidi sana. Akijilaza pembeni ya mkeka, jasho likamtoka, moyo wake ukidunda kwa kasi na kwa spidi sana. Bibi yake aliporudi kutoka sokoni, alipomuona Musa, akapiga kelele kwa sauti nzito sana: "Musa, umeenda wapi mjukuu wangu? Umeshika nini? Na mbona mwili huu huonekani kama wako?" Musa alijaribu kuongea, lakini ulimi wake ukawa mzito, maneno yakamshinda kutamka. Bibi yake akaangalia chini, akuona ukweli mchungu. Hakukuwa na kivuli. Akasema kwa sauti ya huzuni na hasira: "Tayari wamekuchukua mjukuu wangu, na aliyefanya hivi atajuta." Swali ni je, kivuli cha Musa kimeenda wapi? Ni nani aliye ndani ya mwili wa Musa sasa hivi? Na siri gani bibi yake anaificha? Endelea kufuatilia sehemu inayofuata hapa hapa Kipoa Media Stories, nyumba kwa filamu kali sana za kutisha na zenye siri nzito na za kufikirisha. Usisahau kubonyeza alama ya like na kusubscribe hapo chini. Na pia usisahau kutuachia comment yako, yani maoni yako. Mimi ni wako kutoka Kipoa Media, jumba la filamu. Karibu sana.